Ambesa Oparanya. Mimi ndio deputy party leader wa ODM na pia chairman wa Azimio Executive Council na pia nimekuwa gavana wa Kakamega kwa miaka 10. Kwa hivyo nimekuja hapa nikiandamana na baba. Baba aliniomba niandamane na yeye nije hapa. Na mimi nikisikia mambo ya Kisii huwa na furaha kabisa. Kwa sababu mimi nilisomea hapa Kisii School. Na wakati huo nilikuwa nasoma hapa Kisii School wa Kisii walikuwa wananichukua vizuri sana. Niko na marafiki wengi wa Kisii ambao wengine nilisoma. Sisi kama wanasiasa, mimi nimekuwa kwa siasa miaka 20, nimekuwa mbunge kule Buteri miaka 10, nikawa gavana miaka 10, Raila akinifanya waziri miaka 5. Nataka nimshukuru, niwashukuru watu wa Kisii kwanza kwa zile kura ambazo mlipika 2022, kwa wale wabunge wetu, kwa wale wa MCA wetu, kwa kava na wahapa, rafiki yangu Simba Arati, na Senator Onyonga, na wale wote ambao walikuwa upande wa Azimio. Hiyo ni shukrani kubwa. Na nimekuja hapa, nimeona viongozi wote wa ODM. Na wale wako Azimio wamekuwa hapa. Nikuonyesha ya kwamba Kisii muko katika Azimio. Kweli au urongo? Kweli. Kwa hivyo mlifanya vizuri na ninataka msimame hapo hapo na baba. Na nimeona miaka hii yote ambayo Raila amesimama kama kwa kiti, kombea kiti cha urais, kura nyingi amepata hapo. Lakini mkipiga kura, sikifika Nairobi, sinafanya nini? Sinaibiwa. Hata mwaka jana, zile kura ambazo mlipiga hapa zote, nyingi, niliangalia kabla nije hapa. Alishinda hapa Ruto mbali kabisa. Ndio kwa sababu Ruta anasema amuna shares katika kampuni yake. Anaandika watu wake na anawacha wakisii. Wakisii nini hamuna watoto wale na hawana kazi? Simunao? Wangati hapa hawana kazi, hapa hapa mahali tuko. Ni wengi. Lakini muulize, sasa hivi haka hapa Kisii. Kwa nini anaandika watu wake na anawacha nini? Eh? Sindio? Kwa hivyo sisi tumesimama na baba kwa sababu kwanza gharama ya maisha iko juu. Na tukiuliza tunaambiwa tupeane muda. Na shida ilikuwa yao kwa sababu walitoa ile subsidy ambayo Uhuru alikuwa ameweka katika kwa mafuta, kwa mambo ya sukari, kwa unga, kwa school fees, hiyo yote alipoingia katoa. Ndio sisi tunaomba arudishe. Hiyo tu. Na hii kitu ni ya miniti moja na amerudisha. Ya pili, tumesema ile kura aliiba. Sisi tunatafuta ng'ombe yetu ambayo iliibiwa. Arudishe ng'ombe yetu. Na ile ng'ombe tunaona anakamua akitembea. Na ile ni ng'ombe yetu. Ni vibaya tukitafuta ng'ombe yetu. Naona. Ya tatu, yeye amekuwa rifari. Tayari ameanza kutafuta kura ya 2027.
Wabunge walipoapishwa katika bunge, mara moja wakakauza ile sheria ya kuchagua commissioners. Akasema ni hawa ndio watachagua. Wale wako upande wake. Tukasema hata ukiwa timu moja ilikuwa inaitwa Shabani. Sabana hapa bado iko. Sasa ikicheza na FC, kwa sababu mimi ni mtu wa FC. Sasa FC, mimi sisi wetu FC ndio najakuwa rifari, najakuwa nice man wawili. Hata ule wa reserve najakuwa. Na tunasema tuende uwanjani, hao wakue rifari. Yule ukweli. Chabana wataona vizuri. Ndio kwa sababu tunaomba sisi pia tupewe ile nafasi ya kukaa pamoja nao na tukubaliane nani ataenda katika hiyo kamati. Na tumesema wale ambao walipika firingi wakasema baba alipata kura mingi, walisema baba alipata kura milioni 8.1 na Ruto akapata milioni 5.9. Saidi baba alimshinda na saidi ya kura milioni 2. Na yeye sasa ndiye anaketi kule kama rais. Na yeye anasema yeye ndiye alishinda. Ninamwambia kama umeshinda, fungua hiyo saba tuone. Kwa nini wewe umekataa? Wewe umesema umeenda kwa shule, umehitimu, umepita mtihani. Ukija hapa nawaambia leta certificate, usema hiyo certificate unajua iko mahali pengine haiwezi kuletwa. Kama wewe umepita mtihani utaleta. Na yeye tunasema fungua saba, hataki kufungua. Na anasema sisi ni waenda zigu tunafanya maandamano. Wacha niseme hapa. Sisi tutaendelea kuunga mkono baba. Tutaendelea kuandamana milele na milele, hata tukukufa watoto wetu wataendelea kuandamana mpaka saba ifunguliwe. Sindio? Wafungue saba, sindio? Alafu gharama ya maisha walete za warudisha subsidy. Wananchi wanapata tab. Alafu tuunde kamati ambayo itaangalia watu wa IBC. Hayo matatu tu. Na sisi tunaendelea. Maisha hii Kenya ni ya kila mtu. Mambo ya kampuni hakuna. Hii Kenya na sisi ni watu wa amani. Nyinyi mkienda Kisii muandamane kwa amani. Na wale watakuja Nairobi pia muje huko muandamane kwa amani. Kwa sababu sisi tunatii sheria ambayo inawekwa. Na hiyo maandamano imewekwa katika katiba yetu. Hata hii polisi wako hapa wanatusikia. Tuanazikia hata hao, ile unga mimi nanunua ndio hao wananunua na ndio nyinyi mnanunua. Ile school fees, ile wanalipa na pia wewe ndio unalipa hiyo school fees. Watoto wapo kienda Kisii pia hao. Ndio? Kwa hivyo nyinyi polisi muangalie wananchi wakaandamana kwa amani, msiwawekee tear gas. Ndio? Basi, kwa sababu ya muda, nataka sasa nikaribishe kinara yangu na yeye aweze